Mtazamaji, tuko hospitalini hapa, tumekuja kumuona Mr. Pimbi. Tumesikia yupo hapo hospitalini, amelazwa. Sasa haya ndo mazingira ya hospitalini, na hiki ndio chumba ambacho tumesikia Mr. Pimbi amelazwa kwenye hospitali hii. Mr. Pimbi huyo hapo jamani, anaumwa kweli. Amelazwa hospitali, amelazwa, anapumzika. Na drip inaonekana hiyo hapo. Mr. Pimbi sijui anaongezewa maji, hatujui ni drip ya ngapi, lakini kama mnavyoona Mr. Pimbi hapo, hiyo ni drip ya maji ambayo anaongezewa Mr. Pimbi. Acha tuweze kuongea naye, tujue ni kitu gani kinamsibu Mr. Pimbi. Mr. Pimbi, pole. Asante, shapoa. Pole sana Mr. Pimbi. Nashukuru sana. Sawa, unaendeleaje lakini? Maendeleo kidogo sio mabaya, tofauti na nilivyofika hapa siku ya kwanza. Okay. Leo kidogo nasikia kuna nafuu kidogo, na kama mambo yataenda vizuri basi naweza nikaruhusiwa jioni. Sawa. Leo ni siku ya ngapi uko hapa Mr. Pimbi? Almost siku kama tatu hivi. Okay. Pole sana. Nashukuru Mungu, asante sana. Asante kwa kuja kunitembelea. Tungekuja mapema, tumechelewa kuja kwa sababu pia taarifa tulikuwa hatuna taarifa. Ni leo mkeo ametuambia kwamba unaumwa huko hospitalini. Pole kwa mara nyingine. Nashukuru sana. Hata hivyo mimi sikutaka sana hizi habari zisambae kwamba mimi naumwa, kwa sababu baada ya kuwa nimefika hapa hospitali bado pia kuna watu walikuwa wanaonekana wanania mbaya, walikuwa wanakuja dirishani wananinyemelea ajili ya kunidhuru, na walikuwa naongea maneno machafu dirishani. Lakini mimi nashukuru Mungu nimewekewa ulinzi hapa kwa ajili ya kuangalia usalama wangu. Hicho ndio kilichonisaidia. Lakini kama ningekuwa nimekuja bila kuwekewa ulinzi kwa ajili ya usalama. Shida ni nini Mr. Pimbi? Mara ya mwisho tulifanya interview kuna vijana walikuvamia, vurugu ikawa nyingi, mwisho wa siku tukaondoka pale. Nini shida hasa mpaka kwa muda huu uko hapa hospitalini? Unajua pale unapofanywa fujo ama unapopata ajali ni rahisi sana kuchukulia kawaida. Okay. Kwa ni rahisi sana kuchukulia kawaida. Lakini nivorudi nyumbani ndo naona majeraha yanazidi kuwa makubwa. Naona nundu inazidi kuvimba kwa kiasi kikubwa. Kwa nikaona basi ni muda mwafaka kuwa hospitali. Mke wangu aka drive gari akanipeleka akanileta hospitali. Okay. Lakini ile siku ya kwanza ilikuwa ni majeraha madogo madogo. Nilikuwa nachukulia kawaida kwa sababu si anakuwa hayana bado hayajaanza kuuma. Lakini mke wangu mimi alikuwa ananiambia kwamba mume wangu, mbona mimi naona kama haya majeraha ni makubwa? Kwa nini usiende hospitali? Mimi kwa sababu bado maumivu yalikuwa bado hayajaingia. Nikawa namwambia hapana. Hapana, mna shida, nitakunywa tu dawa za maumivu, taendelea kuwa vizuri. Baadaye ndo nakuja kugundua maumivu sasa yanazidi kuwa makubwa kwa kasi, na nundu inazidi kuvimba. Kwa hiyo mke wangu akaniingiza kwenye gari. Alikuwa pamoja na shemeji yangu. Wakanileta hapa hospitali. Sawa. Unaweza kuambia Tanzania umeumia wapi na wapi? Sehemu zilizoumia. Kwanza kwa usoni sehemu zilizoumia zinaonekana. Lakini mbavuni pia nimeumia, kwa sababu wale watu wakati wanapiga walipiga kama kipigo cha mwizi, sio kipigo cha mtu wa kawaida. Kwao nimeumia mbavuni kidogo, nimeumia mgongoni, shingoni nimeumia. Nimevimba. Kwa hiyo ndio sehemu ambazo mimi nimeumia, na kwenye kiuno kidogo. Sawa. Majeraha yanaonekana kama mabichi. Inaonekana majeraha mabichi. Kitu gani kinaendelea Mr. Pimbi? Huwa nasafishwa. Wanasafishwa, na nyie mnaingia hapa muda sio mrefu. Daktari ametoka kunisafisha. Na kusafisha hii ni kwa sababu ya kukifunika ili baadaye nitakaporuhusiwa niondoke kidonda kikiwa kimefunikwa. Sawa. Na vipi kuhusu hiyo nundu? Nundu hiyo hapo, huo uvimbe hapo kichwani, madaktari wanasema nini kuhusu huo uvimbe? Hapo huo uvimbe
ni uvimbe ni mimi kwanza nilipigwa kichwa. Aliyeniumiza hapo alipiga kichwa na alipiga kichwa kama mtu ambaye anacheza mpira anataka kufunga goli. Kwa hiyo hiyo ndio iliyopelekea nikaumia. Yaani nipiga kichwa kizito sana. Sababu hata madaktari waliniambia kwamba ubongo umesheki kidogo. Yaani ubongo kwa ndani umesheki kidogo, kwa hiyo ni tatizo kubwa. Lakini nashukuru Mungu naendelea na matibabu. Sio mbaya. Sasa hivi najisikia nafuu. Mpaka sasa umeweza kuwajua watu ambao walikushambulia ni akina nani? Bado sijapata kuwafahamu. Inasemekana tu ni watu ambao umetumwa na msanii fulani. Yaani kuna msanii wa mtu maarufu amewatuma waje kunifanyia fujo. Na askari bado, yani mamlaka bado inafuatilia kuweza kujua hao watu walionifanyia fujo ni kina nani, kwa sababu walivyokuja kufanya fujo pale, walifanya fujo, walikuja na pikipiki haraka haraka kufanya fujo, akamaliza haraka haraka akaondoka na pikipiki. Kwa mpaka sasa hatujaweza kuwafahamu. Lakini kuna jitihada za ziada zinaendelea kufanyika ili kubaini watu walionivamia na kunifanyia fujo. Umesema leo unaweza ukarushiwa kutoka. Ripoti ya madaktari inaongeje kuhusiana na afya yako? Na madaktari wanasema sio mbaya, afya yangu imetengamaa kwa kiasi kikubwa. Ndio maana nimekuambia kama ungekuja kwa ile siku ya kwanza, hata kuongea nilikuwa siwezi, kwa sababu kichwa kilikuwa kinawaka moto. Kichwa kizima kinawaka moto, kichwa kinauma kwa kasi kubwa. Ifikia hatua sasa hata kuongea siwezi, nikiongea naumia. Na kama nilivyokuambia, madaktari walisema ubongo umesheki kidogo. Kwa hiyo ni maumivu makali na makubwa. Lakini namshukuru Mungu, alhamdulillah. Mpaka sasa tunaongea mimi na wewe, afya yangu imetengamana. Na nikaruhusiwa, leo nitaruhusiwa. Mashabiki zako wanasema, Mr. Pimbi, acha kuzungumzia watu, matatizo hayakuishi. Kwa nini usifanye tu mambo yako bila kuwazungumzia watu? Mimi sio kwamba sina mambo mengine. Mimi ni msanii, mwigizaji, mchekeshaji na shughuli zangu zinafahamika. Lakini pia ni mfanya biashara. Hizo ni kazi zangu. Sasa swala la kuzungumzia watu, mimi ni kazi ambayo mimi nimeoteshwa. Mimi niloteshwa usiku na Mungu akiniambia kwamba kuna wanamuziki hususani Rayvanny na Mac Voice wanafanya makubwa sana. Wanafanya makubwa sana, lakini watu wanayafumbia macho kwa yale mambo makubwa wanayoyafanya. Kwa hiyo Mungu mimi kanituma nije kusemea na kupazia sauti yale mambo ambayo anayafanya Rayvanny. Mambo anayofanya Rayvanny yanapaswa kusikika, na hayawezi kusikika kwa sababu Rayvanny sio mtu wa kujitapa, sio mtu wa kuongea, sio mtu wa kujigamba. Yeye ni mtu ambaye anafanya tu, alafu anaendelea na mambo yake ya kawaida. Yaani muziki ndio unamtangaza. Sasa mimi nimetumwa na Mungu kwa ajili ya kusemea yale mazuri anayoyafanya kwa ajili ya industry ya Bongo Flava ambayo iko hapa kwetu. Kwa hiyo ndio hivyo. Sawa. Una lipi la kuambia mashabiki zako ambao wana wasiwasi kuhusu wewe? Mimi nataka niwaambie tu kwa wale ambao wananiombea dua, nashukuru Mungu afya yangu inaendelea vizuri, Mungu awabariki. Lakini kuna wale ambao hawaniombei dua, wengine mimi nimeweza kusikia wanasema afie huko huko hospitali. Nashukuru Mungu aendelee kuomba hizo dua zao. Lakini pia niwaambie kwa wale wanaozidi kutumwa, kwa sababu jana usiku nimesumbuliwa sana kwenye dirisha langu ili hapo. Wanakuja watu wanaongea maneno machafu kwamba tutakuua, utakufa, utachukua raundi, mwaka huu lazima mpaka ufe ndo tukuache. Sasa bahati nzuri nina ulinzi. Wakati naletwa hapa, mke wangu aliniambia kwamba nawasiliana na watu wako wa karibu kwa ajili ya kukuletea ulinzi ili uwe salama.